Mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira, lakini swala la kubashiri nafikiri alihusiani mpaka uwe mchezaji. Kwa sababu mimi naweza nikawa ni mtu wa kubashiri lakini kwa sifuatili mpira. Kwa mimi ni mtu ambaye ni ambassador ambaye kwa kutumia jina langu na watu ambao wananisupport tuzo tukafanya kitu pamoja. Ni kama point. Swali zuri, umesema Rayvany tunamuona kwenye PM Bet, sio? Unachotaka kuelewa kwamba this is business, sio? Ni swala la biashara. Unapoona kwamba hiki kimefanyika kinafanyika. Hiki hakijafanyika, hakijafanyika. Mpaka unaona tumesimama kwenye PM Bet, unamuona yuko Tale, unamuona yuko Rayvany, maana yake issue ilikuwa confirmed. So na sisi swali lako limejibiwa vizuri, it's a business. Swali jingine. Kwanza hongera. Asante. Nimesema kwamba hii ni biashara, kama mkaliana tafsiri yake kwa maana ya gari tumempikiana siku nzuri. Kuna hizo Wasafi betting wameshindwa kukupa ofa ambayo pia betting wamekuta. Mimi nafikiri ingekuwa busara sana tungeangalia pia kampuni, kwa sababu ni kampuni ambazo zinafanana. You got my point. Kwa hiyo mbako unaniona hapa, nimekujibu swali lako nafikiri umenielewa vizuri. Mbako unaniona hapa maana yake ni makubaliano yalifanyika. Kwa hiyo ukisema perception, unavyoona wewe, unavyowaza wewe, kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Lakini ni swala la kibiashara ambalo viongozi wamekaa na wakaliamua na mpaka limefanyika maana yake limepitishwa.